the old platform. Ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya The Old Platform, kwa siku ya leo tunapenda kukuletea orodha ya matajiri 10 duniani na kufahamu jinsi walivyofahamika kujenga utajiri wao mkubwa. Orodha hii imetolewa na jarida maarufu duniani linalofahamika kwa Forbes. Kwa mwaka 2024, orodha hii itakushangaza, maana baadhi ya matajiri wakubwa duniani waliojizolea umaarufu mkubwa kama vile Bill Gates wameweza kushuka, na sababu za kushuka zao utaipata kupitia channel hii. Basi usisite kuangalia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, tafadhali usahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kusudi uweze kupata mfululizo wa makala zetu tunazokuletea. Jina langu ni Joctan Elvin, nafahamika na unapatikana katika mitandao ya kijamii kwa jina la Joct29. Tende kazi. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Bernard Arnault na familia yake, ikiwa na utajiri wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 233. Mzee huyu Bernard Arnault akiwa na umri wa miaka 75, na chanzo cha utajiri wake ikiwa ni LVMH, akiwa ni raia wa Ufaransa na makazi yake ya kudumu yakiwa Paris. Mzee huyu ana watoto watano na amepata elimu yake katika chuo cha Ecole Polytechnique de Paris, akiwa na Bachelor of Arts na Science. Bernard Arnault anamiliki imaya ya LVMH yenye nembo 75 za mitindo ya vipodozi, ikiwemo Louis Vuitton na Sephora. Baba yake alipata utajiri mdogo katika ujenzi ambao ulimsaidia. Chanzo, alianza kwa kutumia dola milioni 15 kutoka biashara hiyo kununua Christian Dior mnamo mwaka 1984. Watoto wake watano wote wanafanya kazi katika kampuni yake la LVMH, ambapo inakadiriwa kuwa mnamo Julai 2022 aliwasilisha pendekezo la kurekebisha kampuni yake ya kuhifadhi act na kuwapa sehemu sawa. Kwa hiyo ikiwa na maana kwamba kampuni yake la LVMH ni kampuni ya familia, ikiwa watoto wake wote wana haki sawa na wana hisa sawa. Bernard Arnault ni mmoja wa wafanyabiashara tajiri zaidi duniani na mmiliki mkubwa wa makampuni ya NASA. Ana sifa ya kuwa mbunifu na mkakamavu katika ujenzi wa himaya yake ya kibiashara. Pia pamoja na mafanikio yake, amejulikana kufanya uwekezaji mkubwa katika makampuni ya teknolojia na burudani kama vile Netflix na ByteDance. Familia yake ina jukumu kubwa katika biashara yake, hivyo inaonyesha thamani ya umoja na urithi wa utajiri wa biashara yao. Bernard Arnault anaendelea kuwa mfano wa uongozi na mafanikio katika biashara ya kimataifa. Namba mbili inashikiliwa na mfanyabiashara maarufu sana Elon Musk, ambaye sio jina geni kwa baadhi ya watu wengi duniani kutokana na umaarufu wake katika teknolojia. Elon Musk ana umri wa miaka 52 na anakadiriwa kuwa na utajiri wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 195, akiwa ni raia wa Marekani na makazi yake ya kudumu yakiwa ni Austin na Texas. Ana watoto 11 na amepata elimu yake katika chuo cha Pennsylvania, akiwa na Bachelor of Arts na Science. Elon Musk ni mwanzilishi wa makampuni sita, ikiwa ni pamoja na Tesla, kampuni ya magari ya umeme, SpaceX ambayo ni kampuni ya rocket, na Boeing Company ambayo ni kampuni ya chimbaji ya mashimo. Elon Musk anamiliki takriban 12% ya Tesla, lakini amewekeza zaidi nusu ya hisa zake katika dhamana ya mikopo yake binafsi hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 3.5. Mahakama ya Delaware ilifuta mpango wa Elon Musk 2018 wa kupokea chaguo la hisa za ziada sawa na 9% ya Tesla. Thamani ya SpaceX imefikia karibu dola za Kimarekani bilioni 180 baada ya mnada wa Desemba 2023. Musk alinunua Twitter kwa dola za Kimarekani bilioni 44 mwaka 2022, japokuwa kwa sasa inajulikana kwa jina la X. Forbes inakadiria hisa ya Elon Musk katika X au Twitter zamani ni karibu 70% ya gharama yake, kulingana na tathmini ya kampuni la Fidelity ya mtandao huo hadi Desemba 2023. Elon Musk amejulikana kwa maono yake ya kimaajabu kwa siku zijazo.
akijaribu kuvuka mipaka yake bunifu katika viwanda mbalimbali. Mbali na miradi yake kwenye Tesla, SpaceX na The Boring Company, Musk amehusisha pia katika miradi inayohusiana na akili bandia, wengi wanaifahamu kwa jina la AI au Artificial Intelligence, nishati mbadala na uchunguzi wa anga za juu. Safari ya Musk kutoka kuanzisha Zip2, ambayo ilikuwa ni kampuni ya programu ya mwongozo wa mitandao ya kijamii au mtandao wa miji, hadi kufikia kuwa mmoja wa watu mashuhuri zaidi katika teknolojia na uchunguzi wa anga za juu kama vile Mars, leo ni uthibitisho wa azimio lake na maono ya kuchukulia hatari kuwa fursa. Musk anabaki kuwa kiongozi katika kuenzi mustakabali wa usafiri wa angani na teknolojia za nishati safi. Pia Elon Musk ni mtu wa kipekee ambaye ameonyesha ujasiri wa kipekee katika kufuata malengo yake ya kiteknolojia. Amechangia sana katika kubadilisha tasnia za usafiri nishati na uchunguzi wa anga za juu kupitia miradi yake mbalimbali. Elon Musk ameendelea kuhamasisha na kuchochea ubunifu wa miongoni mwa wajasiriamali na wachunguzi duniani kote. Elon Musk, juhudi zake katika kuendeleza mifumo ya usafiri endelevu na kufikia uwezekano wa kusafiri katika anga za juu zinabaki kuwa chanzo cha msukumo kwa vizazi vijavyo. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Jeff Bezos, mwenye umri wa miaka 60, anamiliki utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 194. Akiwa ni mkazi wa Miami, Florida na raia wa nchini Marekani, akiwa na watoto wanne na elimu yake ameipata katika chuo cha Princeton University, akiwa anamiliki Bachelor of Arts and Science. Jeff Bezos sio mgeni sana katika masikio ya watu na katika macho ya watu kwa kuwa anafahamika kuwa mmiliki wa kampuni la Amazon. Jeff Bezos alizindua kampuni ya kibiashara ya mtandao wa Amazon mwaka 1994 kutoka gereji yake ya Seattle. Bezos aliacha nafasi ya afisa mtendaji mkuu na kuwa mwenyekiti mtendaji mwaka 2021 na anaisa chini ya 10% ya kampuni hiyo. Aliachana na mkewe Mackenzie mwaka 2019 baada ya miaka 25 ya ndoa na kumkabidhi sehemu ya hisa yake ya Amazon ambayo wakati huo ilikuwa ni robo ya hisa. Bezos alitoa hisa zenye thamani ya zaidi ya dola milioni 1.1 kwa mashirika yasiyo ya kiserikali mwaka 2023. Ingawa si wazi ni mashirika gani yaliyopokea hisa hizo. Yeye ni mmiliki wa gazeti Washington Post na kampuni ya angani inayojihusisha na kurusha roketi Blue Origin. Aliruka angani kwa muda mfupi katika moja ya roketi hizo mnamo mwaka 2021 Julai. Bezos alisema katika mahojiano ya CNN mwezi Novemba 2022 kwamba anapanga kutoa sehemu kubwa utajiri wake wakati wa maisha yake bila kutoa maelezo ya kina. Jeff Bezos ni mmoja wafanyabiashara mashuhuri duniani ambaye amejenga mafanikio makubwa kupitia kampuni yake ya Amazon. Kuanzia mwanzo wa kampuni hiyo kwenye gereji yake hadi kuwa kampuni kubwa ya biashara mtandaoni duniani, safari ya Jeff Bezos inavutia watu wengi sana. Baada ya kuachana na nafasi ya afisa mtendaji mkuu wa Amazon, Bezos amejikita zaidi kwenye miradi mingine kama vile umiliki wa The Washington Post na kampuni yake angani ya Blue Origin. Safari yake ya kwenda angani kwa kutumia moja roketi za Blue Origin ilikuwa ni tukio kubwa ambalo liliashiria malengo yake ya kuchunguza nafasi na sayari. Kupitia ufadhili wa miradi ya kijamii na shughuli za hisani, Bezos ameonyesha nia yake ya kuchangia katika kuboresha maisha ya watu kote duniani. Azimio lake la kutoa sehemu kubwa utajiri wake kwa watu wenye mahitaji linathibitisha nia yake ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Kwa kuwa amejizatiti kuendelea kusaidia kwa njia yoyote anayoweza, Jeff Bezos anasalia kuwa mtu wa kipekee katika ulimwengu wa kibiashara na ubunifu, akiendelea kugusa maisha ya mamilioni ya watu kote duniani. Namba 4 inashikiliwa na mfanyabiashara maarufu anayefahamika kwa jina la Mark Zuckerberg. Akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 177, ni raia wa Marekani, akiwa na umri wa miaka 40 na mtoto wa tatu, na ameweza kupata elimu yake katika chuo cha Harvard University ambapo aliacha chuo.
Mark Zuckerberg aliunda Facebook mnamo 2004 kwa ajili ya wanafunzi kuweza kutambua majina na picha za wenzao. Zuckerberg ambaye aliipelekea Facebook kwenye soko la hisa mnamo mwaka 2012 sasa anamiliki karibu ya 13% ya hisa za kampuni hiyo. Facebook ilibadilisha jina lake kuwa Meta mnamo mwaka 2021 ili kuzingatia zaidi metaverse. Mwaka 2015 Zuckerberg na mkewe Priscilla Chan walitoa ahadi ya kutoa 99% ya hisa zao za Meta katika maisha yao yote. Mark Zuckerberg ni mzaliwa wa 1984, alianzisha Facebook akiwa na umri wa miaka 19. Kufikia sasa ameendelea kuwa moja watu matajiri zaidi duniani kutokana na mafanikio ya Facebook, sasa inayojulikana kama Meta. Uamuzi wake wa kutoa asilimia kubwa ya hisa zake pamoja na mkewe ni hatua ya kipekee katika ulimwengu wa kibiashara. Mabadiliko ya jina la kampuni kuwa Meta yanaanzisha safari mpya kuelekea metaverse, eneo la kimtandao linalovutia sana. Zuckerberg na Chen wamejitolea kwa kiasi kikubwa katika suala la kijamii na mazingira kupitia taasisi yao ya Chen Zuckerberg Initiative. Namba 5 inashikiliwa na mfanyabiashara Larry Ellison akiwa na utajiri wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 141 akiwa na umri wa miaka 79. Ni raia wa Marekani na mkazi wa Woodside na California. Akiwa na watoto wanne, aliweza kuacha masomo katika chuo cha Chicago na pia aliweza kuacha masomo katika chuo cha Illinois. Larry Ellison ni mwenyekiti, afisa mkuu wa teknolojia na mwanzilishi wa kampuni ya programu kubwa ya Oracle. Aliacha nafasi ya afisa mtendaji mkuu wa Oracle mwaka 2014 baada ya kuongoza kwa miaka 37. Oracle imekuwa ni sehemu ya kupitia ununuzi wa makampuni mengine ya programu. Ununuzi mkubwa zaidi ulikuwa ni wa dola za Kimarekani bilioni 28.3 kwa kampuni ya rekodi za afya ya kielektroniki ya kansa mwaka 2021. Ellison alihamia kwa kuhudumu kisiwa cha Lanai, Hawaii mwaka 2022 ambacho alikinunua karibu kwa takriban dola za Kimarekani milioni 300 mwaka 2012. Pia amekuwa kwenye bodi ya Tesla kuanzia Desemba 2018 hadi Agosti 2022 na bado anamiliki takriban ya hisa za Kimarekani milioni 15 katika kampuni ya magari ya umeme. Larry Ellison ni mmoja wa wafanyabiashara wenye mafanikio sana duniani. Amejenga Oracle kuwa kampuni kubwa ya programu kupitia mbinu za kununua makampuni mengine. Pia umiliki wake wa sehemu kubwa ya kisiwa cha Lanai na mahusiano yake na Tesla ni sehemu ya hadithi yake ya kuvutia katika ulimwengu wa kibiashara. Namba 6 inashikiliwa na Warren Buffett mwenye dola za Kimarekani bilioni 133 akiwa na umri wa miaka 93. Ni mkazi wa Marekani na makazi yake ya kudumu ikiwa ni Omaha na Nebraska. Akiwa na watoto watatu na amepata Masters of Science katika chuo cha Columbia na Masters of Art and Science katika chuo cha Nebraska Lincoln. Warren Buffett ni mwekezaji mwenye mafanikio sana ambaye anajulikana kama Oracle of Omaha. Amekuwa akiongoza kampuni ya Berkshire Hathaway ambayo inamiliki makampuni mengi ikiwa ni pamoja na Geico, Duracell na Dairy Queen. Buffett alianza safari yake ya uwekezaji akiwa na umri wa miaka 11 na alijaza kodi yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 13. Amekuwa akiahidi kutoa zaidi ya 99% ya utajiri wake. Hadi sasa ametoa zaidi ya dola bilioni 56 kwa kiasi kikubwa kupitia Gates Foundation na taasisi za watoto wake. Mwaka 2010 pamoja na Bill Gates waliunda The Giving Pledge kuwataka mabilionea wengine kuahidi kutoa angalau nusu ya utajiri wao kwa sababu za kijamii. Warren Buffett ni mfano wa mwekezaji mahiri ambaye hujulikana kwa falsafa yake ya uwekezaji thabiti na ufahamu wa biashara. Amezingatia kanuni ya uwekezaji kwa muda mrefu na nidhamu ya kifedha
Mafanikio yake yanaonyesha umuhimu wa uvumilivu na utafiti katika uwanja wa uwekezaji. Hatua yake ya kuahidi kutoa sehemu kubwa utajiri wake kwa shughuli za kijamii inaonyesha jinsi anavyojali jamii na anavyotilia maanani uwezo wake wa kutoa mchango mkubwa kwa ulimwengu. Kupitia juhudi kama The Giving Pledge, Buffett huchochea na kuhamasisha mabadiliko chanya katika mabilionea wengine. Namba 7 inashikiliwa na Bill Gates. Jina hili ni maarufu sana duniani, maana ameshikilia nafasi ya kwanza kwa muda wa miaka mingi sana. Bill Gates anakadiriwa kuwa na utajiri wa zaidi za dola za Kimarekani bilioni 128. Akiwa na umri wa miaka 68, ni raia wa Marekani na makazi yake ya kudumu akiwa Medina na Washington. Akiwa na watoto watatu, na aliweza kuacha masomo yake katika chuo cha Harvard. Bill Gates aliweza kubadili mali yake kutoka kwa kampuni ya program ya Microsoft hadi kwenye umiliki wa wingi wa makampuni, ikiwemo kampuni ya kusafirisha taka ya Republic Service na mtengenezaji wa trekta Dell and Colgate. Alipenda kompyuta tangu akiwa mtoto mdogo. Aliacha chuo kikuu cha Harvard ili kuanzisha Microsoft na Paul Allen aliyefariki mwaka 2018. Mnamo mwaka 1975, kwa matumaini ya kunufaika na upanuzi wa kompyuta binafsi, hadi Machi 2020 Gates alipojiuzulu kutoka bodi ya Microsoft, alikuwa anamiliki 1.3% ya hisa za makampuni ya program na kompyuta. Mwezi Mei 2021, Bill Gates na Melinda Gates walitangaza kwenye Twitter kwamba walikuwa wamemaliza ndoa yao baada ya miaka 27. Bado anashirikiana kwenye wenye vitu wa Gates Foundation. Hadi sasa Gates ametoa mchango wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 59 kwa Gates Foundation, ikiwa ni pamoja na zawadi ya dola za Kimarekani bilioni 20 iliyotangazwa mwezi Julai 2022. Mchango yake mingi ya awali ilikuwa ni zawadi za hisa za Microsoft. Bill Gates alikuwa mwanzilishi wa Microsoft na alifahamikiwa kubadilisha mafanikio yake katika teknolojia kuwa uwekezaji katika maeneo mbalimbali kama vile kampuni ya kusafirisha taka, mtengenezaji wa trekta. Pia Gates amejitolea kuchangia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 59 kwa Gates Foundation na kuendeleza kusaidia miradi ya kijamii kote ulimwenguni. Hata baada ya kutangaza kuvunjika kwa ndoa yake, Gates na Melinda wanaendelea kushirikiana katika wenye vitu wa Gates Foundation. Namba 8 inashikiliwa na Steve Ballmer. Akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 121, akiwa na umri wa miaka 68, ni raia wa Marekani na makazi yake akiwa Washington na Hunts Point. Akiwa na watoto watatu, na aliweza kupata Bachelor of Arts and Science katika chuo cha Harvard, na aliweza kuacha masomo yake katika chuo cha Stanford. Ballmer ni mtu aliyekuwa mkurugenzi mtendaji kwenye kampuni kubwa ya Microsoft, ambaye aliongoza kampuni hiyo kutoka mwaka 2000 hadi mwaka 2014. Alijiunga na Microsoft mwaka 1980 kama mfanyakazi nambari 30 baada ya kuacha programu yake ya MBA ya Stanford. Ballmer aliongoza Microsoft kama mkurugenzi mtendaji baada ya msukosuko wa kwanza wa .com, na kupitia juhudi zake za kufikia nyuma ya Google katika uwezo wa fuataji na Apple katika simu za mkononi mwaka 2014, mwaka ambao alistaafu kutoka Microsoft kwa timu ya NBA ya Los Angeles Clippers kwa dola bilioni 2. Forbes sasa inathamini timu hiyo kuwa na zaidi ya dola bilioni 4.65. Amesukuma juhudi zake za kujitolea tangu 2014, akitia zaidi ya dola bilioni 2 katika mfuko wa ushauri wa wafadhili, ukiwa na lengo la uhamaji au uhamishaji wa kiuchumi. Hadi sasa Ballmer ametoa karibu dola za Kimarekani bilioni 3.5. Na mwaka 2022 yeye na mkewe Connie walitoa mchango wa takriban dola za Kimarekani milioni 425 kwa chuo kikuu cha Oregon ili kuanzisha taasisi inayolenga mahitaji ya tabia
watoto kwa akili ya watoto katika jimbo hilo. Namba 9 inashikiliwa na bilionea Mukesh Ambani ambaye anatarajiwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 116 akiwa na umri wa miaka 67. Ni raia wa India na makazi yake ya kudumu yakiwa ni Mumbai. Mukesh Ambani ana watoto watatu na aliweza kuacha masomo yake katika chuo cha Stanford na ana Bachelor of Science in Engineering katika chuo cha Mumbai. Mukesh Ambani ni mwenyekiti na mkurugenzi wa Reliance. Mukesh Ambani ni mwenyekiti na mkurugenzi wa Reliance Industries yenye mapato ya dola bilioni 110. Reliance inashughulika na petrokemikali, mafuta na gesi, mawasiliano, rejareja na huduma za kifedha. Kampuni hiyo iliyoanzishwa na baba yake marehemu Dhirubhai Ambani mwaka 1966 kama mtengenezaji wa nguo. Baada ya kifo cha baba yake mwaka 2002, Ambani na nduguye Anil waligawana ufalme wa familia. Reliance is kampuni ya mawasiliano na internet ya Jio inazidi ya wateja milioni 470. Mwezi wa Agosti mwaka 2023, Reliance iliorodhesha kampuni yake ya kifedha Jio Financial Services. Ambani anabadilisha Reliance kuwa kampuni ya nishati ya kijani. Kampuni hiyo itawekeza dola za Kimarekani bilioni 80 katika miaka 10 hadi 15 ijayo. Kampuni ya nishati mbadala na ujenzi wa makazi mapya karibu na kiwanda chake. Watoto watatu wa Ambani walijiunga na bodi ya Reliance mnamo mwaka 2023. Mwanawe Akesh anasimamia Jio, bitie Isha anasimamia rejareja na huduma za kifedha, na mwanae mdogo Anat yuko kwenye biashara ya nishati. Kupitia jitihada zake za kibiashara na uongozi bora, Ambani anaeleza kuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa katika tasnia ya biashara na uwekezaji. Mtoto wake ambaye amejiunga na bodi ya Reliance pia wanachukua jukumu muhimu katika kuendesha na kuendeleza biashara hiyo, wakionyesha ukuaji na maendeleo ya kampuni hiyo. Namba 10 inashikiliwa na Larry Page. Larry Page anatarajiwa kuwa na dola za Kimarekani bilioni 114 akiwa na umri wa miaka 51. Ni mkazi wa Marekani na akiwa na makazi ya kudumu katika Palo Alto na California. Ana mtoto mmoja na ana masters ya science katika chuo cha Stanford, na pia ameweza kupata Bachelor of Arts in Science katika chuo cha Michigani. Larry Page alijiuzulu kama CEO wa Alphabet, kampuni mama ya Google, mwaka 2019, lakini bado ni mwanachama wa bodi na mfanyabiashara mwenhisa kubwa. Alianzisha Google mwaka 1998 na mwenzake katika masomo ya uzamili huko Stanford. Page aliunda alama ya ukurasa wa Google ambayo inatumika katika injini za utafutaji. Page alikuwa CEO hadi mwaka 2001 wakati Eric alipochukua nafasi yake, na kisha kati ya mwaka 2011 hadi 2015 alipokuwa CEO wa Alphabet, kampuni mama mpya ya Google. Larry Page ni mtaalamu wa teknolojia na mjasiriamali kutoka Marekani ambaye amechangia sana katika maendeleo ya Google na teknolojia mtandao kwa ujumla. Mbali na kuwa mwanzilishi wa Google, kupitia kazi yake Page ameonyesha umuhimu wa uvumbuzi na mabadiliko ya teknolojia katika dunia ya leo. Hiyo ndio orodha ya matajiri 10 duniani ambayo tumekuletea kwa siku ya leo kupitia chaneli yako pendwa The Old Platform. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako ili kusudi uweze kuendelea kupata mfululizo wa makala zetu. Asante.